these other churches? Why are we not in these other denominations? Why has God sent us at the She Worship Center specifically? He has sent us to accomplish something through us. But as if you, as I conclude, I have 14 minutes. I want you to note this verse down. Hallelujah. 12 ways of being committed and being a blessing to your church. 12 ways of being committed and being a blessing to your church. Number one, whenever you get into a church, you should not ask yourself that, what can I get out of this church? The question you are supposed to be asking yourself is that, what can I give to this church? What contribution can I make to this church? Bwana Yesu asifiwe. Many people ask that, what can I get? What can the She Worship Center give me? What can the ministry give me? The contrary, you are supposed to be asking yourself, what contribution can I make to the church? But I just was a few. Hallelujah. For so many months, when I came to this church, I didn't want to involve myself in anything because I was still inquiring from God why God brought me here. Hallelujah. And I spent much time in prayer asking God, what value can I add to this church? But yes, as a few, because I know it is not by mistake that we are here. What can I give to the church? What value can I add to the church? What do I have that I can give to the church? Bwana Yesu asifiwe. Number two, how to be committed and to be a blessing to your church. Pray for the pastor and the church daily. Pray for the church and the pastor daily. Bwana Yesu asifiwe. Number one button, secret button of prayer. Number one secret button of prayer is prayer and fasting. And number two button, secret of prayer, is praying for the people that are above you spiritually. Let me tell you, brothers, when you start praying for your spiritual authority, the person you are calling your daddy, spiritually, when you start praying for him, you are not going to go dry in your prayers. What does it feel? And that is why the other time our brother Abraham gave me the microphone. You people, you saw me going astray. Nikaanza kuombea Archbishop Edward Murie and your people. Some of you people, you are thinking that I was irrelevant. Hallelujah. But I knew what I was doing. I was not irrelevant. Because their blessings flow from up to down. When we pray for our main church in Meru, the blessings in the Meru church shall flow into this church. Yes. Hallelujah. But when we miss it to pray for the main vision bearer of this ministry, his blessings shall not flow in us. Hallelujah. I thank God because this year we are going to talk about much grace for greater glory. And we are going to know how we can cross-pollinate grace and glory so that when Meru is uplifted, Gashi is also uplifted. And when Gashi is uplifted, sister churches that came from Gashi, like Joy Worship Center, shall be uplifted. That we are going to talk about this year. And God, this week God has given me more than 20 sermons that are supposed to be preached here in this pulpit about much grace for greater glory. But yes, as a few. And we are going to also to talk about respecting your spiritual authority
you are missing of the grace that you are supposed to be receiving from them. Hallelujah. That is number two. Pray daily for your pastor and for the church. Number three. Be a blessing to your pastor on special occasions. Bwana Yesu asifiwe. Be a blessing to your pastor on special occasions. Don't just be a blessing because you want to please people, but let it come from the depths of your heart. Bwana Yesu asifiwe. Let it come from the depths of your heart. And I will tell you, it is only the anointing that you respect that will impact something upon your life. But if you don't respect the anointing of the man of God, it shall not do anything in your life. Hata kama atakuekelea miguu na mikono na utamheshimu mtumishi wa Mungu, ile anointing na grace ambayo iko juu yake haiwezi fanya chochote katika maisha yako. So when you want to bless the man of God, make sure that you honor, respect the man of God whom you are blessing, and that anointing shall flow. Kuna vitu zingine ambazo wapendwa, kuna vile ambavyo Mungu aliziweka kwa Biblia. Hallelujah. Na hawezi kuskip, hawezi, kuna vile, kuna hiyo protocol. Like, I cannot receive your tithe if I am not tithing to my spiritual authority. You are going to grow dry. That's a fact. Hallelujah. If I want to receive your tithes in Kashi Worship Center, I must make sure that I am tithing to my spiritual authority. If I don't tithe to my spiritual authority, if you give your tithe or plant your tithe in me, it means that you are going to go dry because I am not a tither. You only receive tithe if you are a tither. If you are not a tither, you are not supposed to be receiving tithes. I tithe because of the people who tithe on me. What does it feel? Not only to be blessed, not only to be expanded, not only to prosper, but I work in your life. But if you don't respect the anointing above you, it shall not do anything in your life. Number four. Did I give scriptures for this one? Number two. Pray for your pastor. You can note this scripture down. 1 Timothy chapter 2, verse 1 and verse 8. That is point number two. You can note 1 Timothy chapter 2, verse 1 and verse 8. The third point that I raised, you can note Deuteronomy chapter 25, verse 4, and 1 Timothy chapter 5, verse 18. Deuteronomy chapter 25, verse 4, and 1 Timothy chapter 5, verse 18. Okay. Point number four, I'm going quickly because my time is running out. Point number four, I have two points that I have to do with that within this 4 minutes. Point number four, get involved in the helps ministry. 1 Corinthians chapter 12, verse 28. Get involved in the helps ministry. If you want to be a blessing to the church, usione kitu inaribika na uko ndani ya kanisa na uko na uwezo wa kurekebisha hiyo kitu na unawacha mwingine ndiye ayerekebishe. You are not going to be a blessing in the church. Bwana asifiwe. Yaani wewe unaona kitu inaribika na uko na uwezo wa kuirekebisha na unawacha kwamba fulani ndiye akuje ayerekebishe. Aha. Bwana asifiwe. We have been called to help
the work of the ministry is Songebele, Missouri. Wana sifiwe. Nilikuwa naambia Rebi ya kwamba kuna instant ya piano na staili iende ichomelewe kashimo. Sasa this week mimi nimeamua Rebi ya kwamba nitachukua hiyo kitu niende nichome. Hallelujah. Kwa sababu nimesema hii kitu, hata nikaambia Rebi ya kwamba hii kitu sikwende tumchome kashimo hapa. Tusevi piano ya pesa mingi sianguke hapa alafu turudishe kwa duka. Na hiyo ni kitu inaweza hivyo, ni kitu ya shilingi 200 peke yake kurekebisha hiyo sana. Na hii meza irudi mahali pake. Hallelujah. 200 shillings. And you can't tell me ya kwamba mtu awezi afford 200 shillings kwa hii church kurekebisha tu hiyo kitu. Hallelujah. Amen. Being involved in the health ministry. Usione kitu inaharibika na wewe uko pale unaweza rekebisha. Na unasema, si fulani, akina fulani wako, pastor yuko, elders wako, deacons wako, si kila nani wako, hallelujah. Do what you are able to do, because you are going to give an account of everything that you did in the church. But as if you, hallelujah, usitoki yuko na matompe. Alafu pande nayo juu ya hii kapeti yetu kwa sababu kuna wale ambao wanaoshaka hapa. Bwana asifiwe. Bila nalo kumeonyesha mvua masaa yangu inaisha. Hallelujah. Get involved in the helps ministry. Number 5. Nitamaliza kweli. Follow through with commitment. Be commitment in be committed in everything that you are doing. Usiwe hao wa Kristo ambao Rosmuando aliwaibia. Unajua Rosmuando aliwaibia watu wengine hapa. Aliwaibia wimbo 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 inaingia inaendelea kwa namna hiyo. Nibembeleze, nibembe, nibembeleze, nibembe, nichukue, unibembe. Haleluya. Kuna Wakristo waliimba hiyo wimbo, sio sisi. Hiyo haikuimbwa kwa sababu ya watu wakashia worship center, please. Hata kama unaibanga pesa ya worship team, usingote kiongozi wako akubembeleze, akubembe. Akubembeleze leo, akubembe. Kesho akubembeleze, akubembe. Tena kesho kutwa, masaa ya kuimba imekuja, nimembeleze. Yaani unataka kumolewa mpaka kwa kiti umembelezwe. Unataka kupewa pasipoti utumikie Mungu. Dakika moja niko naye hapo. Bwana asifiwe. Follow through with commitment. Be commitment. Be committed in that which you are doing. Be committed. Bwana asifiwe. Be committed. Tukisema ya kwamba watu wanakuja kwa maombi, wapendwa, usilale kwa usingizi kwa nyumba. Haleluya. Ya kwamba watu wanaomba hapa na wewe umelala usingizi. Ai jameni. Na hakuna kazi unafanya umelala. You're not committed. You're not committed. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tunatoa mapepo zingine kwa watu hapa. Amen. Hizo mapepo lazima tutoe kwa sababu wakati tumetangaza kitu inafanyika kwa church na hao wanakosa kuwa informed, hawa ndio shetani anaingia ndani yao, wanaanza kupinga kile ambacho kinaendelea. Si shetani anaingia ndani yako na unakuja kutupinga hapa na wewe. Haleluya. Nisiende huko. Kuna vitu nitakemea hapa kwa church. Zile ambazo huwezi kemea kwa sababu wewe ni pastor wa church. Mimi ambao sijiweki record ya tithes ndio nitakemea. Haleluya. Na Roho Mungu atanisaidia kukemea vitu zingine hapo. Maana mimi nitakemea. Haleluya. Submit in style and always smile. Being committed, nimesoma Philippians chapter 3, verse 12. And submission, tutasoma 1 Peter chapter 5, verse 8. Masangi meisha. Submission, tutasoma 1 Peter chapter 5, verse 5. Number 7.
That is talks about submission. Submit to the authority that you are working under. Submit to the authority that you are working under. Number seven, recognize the strength of familiarity. Don't be used na mchungaji wako. Bwana asifiwe. Hata kama mchungaji wako anacheka na wewe, lakini usimzoee sana. Haleluya. Hata kama unaonaga bishop anapiga simu hapa na anasmile na sisi, usimzoee, kwa sababu is a man of authority about us. Usimzoee. Don't usizoee watumishi wa Mungu sana. Haleluya. Recognize the trap of familiarity. Number eight. Sitamaliza. Number eight. Overcome offenses. Katika kanisa kama Gashia Worship Center, ambayo imebeba watu wote wa kila aina, utapata kwamba kuna mtu atakukanyaga mguu. Na hata kama utakanyaga mguu, usimwache kufanya kazi ya Mungu kwa sababu mtu alikukanyaga mguu. Offenses. Jesus says in Matthew chapter 18 verse 7 that those things that will offend people must come. Hallelujah. Tafadhali mnipatie dakika 5 nimalize. Please let dakika 5 nitakuwa nimemaliza. Hallelujah. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Kulikuwa na wale walikuwa kembelembele kama Petro. Na kulikuwa na wale ambao walitaka kuona na macho kama Thomas. Na pia kulikuwa na wasaliti kama Judas. Yesu aliwafukuza. Bwana asifiwe. Wale ambao watakukwaza wako tu hapa. Pengine amekaa kando yako saa hii. Bwana asifiwe. Hata unatoka hapa kwa chai kusikia kwamba amesema na akasema. Haleluya. Na wiki jayo utasikia kwamba amesema na akasema juu yako. Haleluya. Tikiza mwenzako umwambie usikwazike kwa sababu ya kusemwa. Haleluya. Overcome offenses. Number 9. Speak faith-filled words over your church. Ephesians chapter 4 verse 29. Kuna watu wengine ambao wanaabudu hapa, lakini wakienda pale nje wanalarua kanisa kulalua. Sasa wewe saizi umenivaa smart na namna hii, bado ukatengeneza nywele na ukashinda kwa kioo, kama unajiangalia ukatoa nguo moja ukasema hii sio smart kwa kanisa, kanisa ukaivaa nyingine tena ukaenda ukajiangalia ukasema hii wataniona nayo namna gani, ukabadilisha ukavaa nyingine kwa sababu unakuja Gashia Worship Center. Haleluya. Alafu vile uko smart namna hii na umevaa smart kwa sababu ya Gashia Worship Center, unatoka tu hapo mwenzangu unaingia pale kwa gate na unaanza kulalua kanisa. Sema mapepo ishinde. Haleluya. Nena mazuri kuhusu kanisa lako. Bwana asifiwe. Na mimi niko na marafiki hapa kwa church, tayari niko na marafiki. Haleluya. I don't need your friends. Hizi miezi niko hapa ni mchungaji, niko na marafiki hapa. Na I'm very careful na marafiki zangu. Anytime mtu ataanza kuzungumzia watumishi wa Mungu vibaya, jua ya kwamba urafiki yangu na wewe imekatika. Bwana asifiwe. Uanze kuniambia kila Apostle Amos o siji Pastor Faith o si Pastor Kumite o. Hallelujah. I'm very careful kwa sababu utakuwa unaingiza kwa hiyo kitu yako. Na sitaki kuingia kwa hiyo kitu yako. Sasa ukiona kama urafiki yangu inapunguka, anza kujiuliza, mbona rafiki yangu Hallelujah. Because you want to speak good things about your pastor, about your mission, about your church, about the ministry. Hallelujah. Wajaluo wako na msemo inasema kila mtu huwa anasifu ng'ombe yake. Kijaluo kila anapopaka uwande. Sindio? Wapi dawa?
Vai com isso. Aleluia. Você não viu? Que não nada vá com não? Não há bem. E na maricha, aqui na mão de um ngombe yake. Ngombe yako kama nangangana na ngombe wengine, wewe unasifu ngombe ya jirani. Unasifu wa? Dakika tano ambayo niliongezwa tena imeisha. Bwana asifiwe. Mnisamehe nifikishe hii. Niko kwa namba 9. Number 10, invite people to your church. 2 Timothy chapter 4 verse 5. Invite people to your church. Neno la Mungu linasema kwamba I'm concerned. Endure affliction and do the work of evangelist. Make full proof of thy ministry. Do the work of evangelist. Ubiria watu wakuje kwa kanisa. Number 11. Be a consistent giver. Hapo nilistahili kusema kitu lakini masaa yangu imeenda. Be a consistent giver. Kama unataka kuwa baraka kwa kanisa lako, please toa. Amen. Toa. Toa. Bwana asifiwe. Tumikia Mungu na pesa zako na fedha. Kwa sababu hii kazi huwezi songa mbele bila pesa. Hatuwezi naomba sana, hata kama tutaomba for 3 weeks, bila pesa iwezi songa. Bwana asifiwe. Lazima pia turudi kwa mfuko, na tujue kwamba mchungaji anastahili kukunywa chai, haleluya, na zile projects za kanisa zinastahili kuendelea. Bwana asifiwe. Be a consistent giver. Na watu wa Nairobi wako tofauti na watu wa nyumbani. Haleluya. Unajua watu wa Nairobi shida yao ni kwa sababu they have been employed and upon a basically and I is very sure ya kwamba pesa atapata. That's the challenge. Bwana asifiwe. Somebody is very sure ya kwamba mwisho wa mwezi lazima atapata nini? Pesa. So hata asipotoa anajua kwamba pesa atapata. Haleluya. Lakini kule nyumbani tulikuwa tunahubiria watu ya kwamba ukitoa ndio Mungu anakubariki. Bwana asifiwe. Sasa the gift, hiyo principle of receiving nyumbani iko applicable kwa sababu wale unaohubiria mtu ambaye hana pesa na hajui Mungu atajitokeza wapi. So ukimwambia ya kwamba toa fungu la 10 ndio Mungu akubariki next month upate nyingine, atatoa. Lakini hapa mtu anakaushia tu Mungu jamani. Amepata mshahara yake yote. Amekula hiyo 90% mpaka anataka kukula 10% ya Mungu. Bwana asifiwe. Tap your neighbor, tell them be a good a faithful tither. Bwana asifiwe. Hiyo utahubiri siku ingine. Come to church and get the most out of each service. Come to church and get the most out of each service. That is number 12. Come to church and get the most out of all services. Wakati unakosa kuja kanisani, kuna vitu ambazo wengine wanapokea, ambao wewe hauwezi kupokea. Bwana asifiwe. So when people come to church, come to church. When people are coming for first service, come to first service. When people are committed to come for prayers, come for prayers. Hallelujah. Because you should make sure that you are getting that which others are getting. Let's stand up on our feet. I'm sorry for the minutes that I've mumenisamehe jameni, hiyo dakika saba ambazo nimeongeza, tafadhali mnisamehe. Reverend usikose kunipatia nafasi kwa sababu nimechukua dakika saba. Pigia Yesu makofi mazuri, mwambie asante. Amen. Thank you for being committed. Thank you because even this day tutakuwa responsible because we have been planted in this church to occupy. Tell somebody you are planted to occupy in Jesus' name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We can do better than that. We can do better than that.
Yes, give me some Isaiah 50 verse 4, if I'm not wrong. Yes. The Lord has given you the tongue of those who are instructed to know, to sustain the weary with the word. He has awakened me each morning. He has awakened my ear to listen like those who have been instructed. Kwa King James nasema, it's the word of the season. When Yesu asifiwe. And indeed, that is the word of the season. Man of faith alikuwa anasema, you should take position. Do you remember taking position? So today, starting from today, you should take position. When Yesu asifiwe. So without further ado, kama unaweza kuwa unataka kutoka,